Nikukaribishe hapa Rabwan, na kama ni mara kwa kwanza kufika hapa basi ni kuombe tu unaweza kujiunga nasi kwa kugusa kitufe chekundu hapo chini. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama ukipenda video pia usikose kulike. Na kama utakuwa na maoni basi utayaweka hapo chini, tutakuja kuyapitia. Leo nimekuja tujifunze namna ya kutengeneza perfume nyumbani kwako. Kuna mtu aliomba, bwana vipi unaweza kutufundisha? Nikasema yes, nikipata muda nitafanya hivyo. Hatimaye leo nimekuja kufanya hivyo. Perfume inatengenezwa nyumbani kama tunavyotengeneza vitu vingine, labda sabuni, mafuta, ni pia perfume inatengenezwa nyumbani. Lakini unaweza kuitengeneza kwa kama vile pro, nikimaanisha kwamba kiprofessional, au ukatengeneza local. Yote inategemeana na jinsi ya kufanya. Hizi sisi mara nyingi tunafanya ni homemade. Na unahitaji vitu gani kutengeneza perfume? Kwanza unahitaji mixer. Hii mixer ni tofauti na mixer hizi nyingine za kwetu za kawaida. Hii inaitwa magnetic stirrer. Hichi ni kifaa ambacho kinachanganya perfume bila kutumia labda kuweka labda mti au kuweka labda chuma mle ndani. Kwa hiyo hii inazungusha bila kuwa na kitu chochote. Unaweka kwenye umeme alafu unawasha, inafanya kazi yenyewe kama unavyoiona inavyofanya kazi kwenye hiyo video. Hicho ndio kifaa kinahitajika kwa niaba ya kutengeneza perfume. Lakini sio kwamba ukikosa kifaa hiki utashindwa kufanya. Hapana, unaweza ukafanya kwa kutumia mti au kutumia chuma kuzungushia. Lakini sasa hivi vitu havihitajiki, labda chuma labda mti havihitajiki, kwa sababu malighafi nyingi za perfume zinakuwa na asili ya mlipuko. Yaani hiko hivyo, malighafi nyingi za perfume zinakuwa na asili ya mlipuko. Ndio maana unaona ni vizuri kutumia hii magnetic steel. Kwa hiyo wewe utachukua kile, kuna kitufe tu unavyoona kinavyotumbukizwa, unatumbukiza mle kwenye perfume yako, alafu chenyewe kinazungusha bila kugusa. Kwa hiyo inakuwa ni swala kama hilo. Kitu kingine tutakachotakiwa tuwe nacho ni kwamba lazima tuwe na hii hapa. Tuwe na hizi vipimo. Lazima tuwe na hizi vipimo. Ni muhimu sana kuwa na hivi vipimo, na unaweza kutaka wewe kuwa na size gani na size gani, vinapatikana tu. Pia lazima tuwe na vifungashio. Yaani tuwe na vichupa vya kuwekea product yetu. Mfano kama hivi. Hivi ni luxury. Hizi zinaitwa luxury. Hizi ni vichupa vya luxury kabisa, na hata ukitengeneza hizi utaonekana kama perfume za kisasa zaidi ambazo zipo mtaani au zipo madukani. Kwa hiyo huwezi kuwa sana uonekane kwamba uko local. Hapana, utaonekana upo tu professional. Hivi ndio vitu vinavyohitajika kwa kuanza kutengenezea. Sasa tunahitaji tuwe na zile malighafi. Nimetaja vitu tayari vya kuwa navyo ili kuanza kufanya kazi. Lakini pia ndugu zangu, usikose kuwa na gloves. Mimi mara nyingi nimeshawahi kusema kama nina allergy ya gloves, nikiwa nimevaa gloves naonaga kama sijui nifanyeje, na usifanyaje kazi vizuri nikivaa gloves. Lakini ni muhimu sana kuwa na gloves unapotengeneza hizi vitu. Mimi mwenyewe najitahidi sana kuvaa gloves, alafu mwisho wa siku tena nazivua, lakini nimeshavaa. Kwenye malighafi ziko nyingi sana. Perfume inatengenezwa kwa malighafi za aina tofauti sana. Lakini kuna zile ambazo zinakuwa ni muhimu sana kutengenezea perfume. Lakini pia unaweza labda ukahitaji, bwana mimi perfume yangu nitachanganya vitu fulani na vitu fulani. Pia inafanyika hivyo. Mimi nataka nikutajie ambazo ni professional, malighafi ambazo hata ukienda mtaani tafuta hizi malighafi, hizi zenyewe zinafanya kazi nzuri sana kwenye perfume, na ndio ambazo zinahitajika sana kwenye perfume. Kwanza tunahitaji ethanol alcohol. Hii ethanol alcohol kwa huku kwetu kidogo, nchi zetu za Kiafrika ama East Africa niseme, ni kwamba ni ngumu sana kuipata hii ethanol, kwa sababu kwanza haisafirishwi, ina mlipuko. Kwa hiyo sasa sidhani kama kuna ndege itakubali kusafirisha hii ethanol, kuitoa labda nje kuileta huku. Labda hata kwenye meli labda uipitishe kwa magendo sana, ndo unaipata hii ethanol alcohol. Ni malighafi ambayo ni mbaya sana. Hata kwenye perfume ukiweka vibaya kwenye moto inaweza kalipuka. Sio inaweza ikalipuka, inalipuka. Kwa hiyo ni perfume ni malighafi ambayo ni hatari sana hii. Kwenye kuisafirisha inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo sasa unakuta perfume tunazotengeneza sisi za nyumbani, labda za loko au za kiasili, hii ethanol ni vigumu sana kuipata.
labda ukipata, lakini utaipata kwa gharama ambayo ni kubwa kidogo. Hiyo ni ethanol. Kuna malighafi nyingine ambayo ni galaxoid. Hii galaxoid inapatikana hata hapa nyumbani Tanzania inapatikana, lakini ni swala la kuifanyia utafiti sasa kwanza kuitafuta. Pia ina hali ya mlipuko, lakini ni tofauti na ethanol. Ethanol ndio mbaya zaidi. Kwa hiyo hii galaxoid unaweza ukaitafuta na ukatengenezea pia perfume yako. Pia kuna nyingine ambayo inaitwa solvat. Hii solvat pia inapatikana hapa Tanzania, nadhani hipo. Ya nne unahitajika uwe na mask ambreti. Hii mask ambreti ni kama hiyo unayoiona hapo. Yaani ni vidude fulani. Hii kazi kubwa ya hii mask ambreti yenyewe sio ya kutengenezea perfume kwamba eti ni maji nini, hapana. Hii ni kitu ambayo unatia kwenye perfume, inafanya perfume ikae kwa muda mrefu. Yaani ile unasikia ukipulizia perfume labda asubuhi, yaani inaweza kaa hata siku 3 ipo. Inayofanya hiyo kazi ni hii hapa mask ambreti. Na hii pia ni hizi bidhaa huku kwetu zinapatikana, lakini kwa uchache sana, lakini kama una uwezo wa kuziagiza nje zinafika. Kwa hiyo mimi nakwambia kitu ambacho unaweza ni kama vile homework, alafu baadaye utaenda kuitafuta. Na mimi pia nitafanya mchakato kwamba kurahisisha mambo kwamba ziwe zinapatikana hata kwangu. Lazima uwe na hiyo pia kwa niaba kwamba ya kufanya perfume yako iwe na harufu kali. Yaani ikipulizwa leo inakaa hata wiki unaisikia tu. Kwa hiyo hii lazima uwe nayo, inaitwa mask ambreti. Na nyingine lazima uwe na hii hapa. Hii hapa ni ya kutengenezea, inaitwa salubiza au sulubiza, unaweza ukaisoma hapo mwenyewe. Haya ni maji kama unavyosikia. Haya ni maji. Sawa? Na hivi ndio pia ipo ile ethanol, na ndio ipo pia galaxoid, na yenyewe ni maji. Hivyo ni maji kama maji. Lakini haya ni maji mazuri, ni tofauti na ethanol. Ethanol ndio maji ambayo ni mabaya sana. Lakini hii hapa sulubiza, solvat na galaxoid, haya ni mazuri sana kutengenezea nini perfume. Kitu kingine cha mwisho na muhimu ambacho unahitajika uwe nacho ni hizi hapa. Hizi ni perfume tofauti kama unavyoziona hapa. Na Chensa Marine Squash, ipo hii Miss Dior Blooming, ipo hii hapa Deep Poison Girls, ipo hii pia ambayo ni Sandalwood. Kwa hiyo zipo nyingi. Na hii hapa ni nini? Primera Flower. Hii hapa ni Dametra Fungus Baby. Hizi ni perfume tu, na hizi perfume zipo za aina tofauti. Wewe utajua wewe utatumia hipi. Unaweza kutumia labda perfume fulani, unaweza kutumia labda perfume fulani au perfume fulani. Huko ni wewe sasa kupata nini. Yani unatakiwa sasa wewe utafute nini utakachokitumia. So, hivyo ndio vitu vinavyohitajika sana kwenye utengenezaji wa perfume, ambao ukitaka labda kutengeneza perfume professional, yani pro, zionekane za professional. Acha hizi za logo tunazotengeneza mtu anakuambia kwamba weka vitamini E, weka nini. Hiyo si inakuwa ni perfume sawa, lakini unakuwa ni nzito. Perfume inahitajika iwe nyepesi. Ukipuliza sasa hivi sekunde kadhaa inakauka. Hiyo ndiyo perfume, na ndiyo hii tunataka tukaitengeneze sasa hivi. So, twende tukatengeneze sasa. Nitakuonyesha kwa ufupi tu jinsi ya kutengeneza. Na kitu cha kwanza nitachukua